Kazumba, karibu sana. Asante Kipalala, nimesikiliza wito wako. Sawa Zumba, kuna kazi ya kufanya. Mizimu bado inahitaji damu, na hilo kama unavyojua ni jukumu lako. Umenikabidhi kazi ndogo sana, kesho itakuwa tushafikia malengo. Sawa Zumba, tafanye kazi yako. Hivyo mtoto unanitafutia nini mimi? Kani nimekukosea nini? Umechukua daftari langu. Ina maana shule uandiki unategemea daftari langu? Daftari nimechukua na kurudisha sirudishi. Ho, unaifanya jeuri, sasa nitakuonesha. Kabla hujanionesha mimi, nitaanza kuonesha wewe. Kamili bado. Unakufuata nini mwanangu? Na, mimi mwanangu niambie. Niambie mwanangu nini umekuta? Niambie. Niambie mwanangu umekuta nini mwanangu? Niambie mwanangu. Niambie. Asumba. Mwanangu. Fariki. Vipi? Ilikuwaje? Mwanangu. Basi nyamaza. Manangu. Nyamaza, nyamaza. Manangu. Nyamaza mama, nyamaza. Ndio hali ya dunia. Nyamaza. Mama. Nyamaza kaza moyo kaza moyo. Basi nyamaza. Ndio hali ya dunia hii. Nyamaza. Subiri kwa mtu huyo tunafanyaje hapa? Sawa. Ilikuwaje? Nikitimia kwa kweli hata simu. Metoka tu shuleni anakimbia, anaita tu mama. Akataja neno Kazumba. Mwisho akadondoka. Kazumba. Nini kesi ya pili sasa? Basi nyamaza, nyamaza. Nyamaza. Ndio hali ya dunia. Sawa. Wache tukazike kwanza. Alafu kisha tutajua tutachofanya. Mwenyekiti mwanangu. Mwanao tena? Kafanyaje? Mwanangu amekufa mwenyekiti. Eh? Kafa mwanangu mwenyekiti. Imekuaje? Mwenyekiti nimesijui katika neno moja Azumba. Azumba? Huyu Azumba jamani, mbona analeta matatizo kama haya? Jamani, mbona matatizo yanazidi tu yanazidi kila wakati? Hii kweli hatari. Twende huko basi. Twende huko.
Bae mwenyekiti. Habari za hapa? Safi, za huko ulikotoka mwenyekiti wangu. Mimi nashukuru Mungu naendelea vizuri. Sijui wewe. Ndio kama unavyoniona hivi hali yangu ndio kama hii. Ndio. Upo hapa. Nakuona. Toka itokee ile tatizo la kufiwa kwa mwanao. Naona kabisa hali yako haiko vizuri. Umenyongea sana. Una la, una furaha ina yoyote mpaka hivi sasa. Pole sana. Asante mwenyekiti. Asante sana. Ila najua hali ya dunia ndo hii. Ndo dunia hii. Kufiwa na mtoto nako. Inaumiza sana. Alafu ghafla. Nafahamu hiyo. Mwanangu wa pekee. Maana mimi nimetafakari sana. Kila siku zinavyozidi kwenda. Najaribu kutafakari juu ya matatizo yaliyotokea hapa kijijini kwetu. Mpaka sasa hivi bado sijafahamu ni nani anayosababisha matatizo haya. Tunabaki na kuwa na jina tu, Azumba, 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 Azumba. Lakini hatufahamu Azumba huyu ni yupi, na kiumbe au mnyama, yani hatuelewi tu. Pole sana. Yani mwenyekiti, kusema kweli hata mimi nasikia Azumba, Azumba, Azumba ila sijamjua huyo Azumba ni nani. Azumba ni mtu, Azumba ni jini, Azumba ni mdudu, Azumba ni nani? Yaani simjui tu Azumba ni nani. Ila jana katika pita pita zangu nimekutana na mama mmoja hivi. Akanielekeza. Akaniambia akanielekeza huyo Azumba. Ndio. Akaniambia yule pale kitoto anachokwenda kile pale yule ndo Azumba. Halo. Nambe shoga yangu. Na ubuyu shoga yangu. Upi tena huyo? Si yule mtu. Unajua king'ang'anizi? Kanifuata tena karibu mara tatu na au mara nne. King'ang'anizi balaa. Nikaona hili jambo hili nimfikishie mjombangu Kipalala. Unajua nimemfikishia mjomba Kipalala. Si unamjua mjombangu Kipalala yule? Nisimjue mimi. Kijiji kizima anajulikana kama Kipalala, nakwambia moto shoga yangu. Kaje shoga yangu. Sasa nilivyomfikishia mjomba Kipalala. Mjomba Kipalala hajachukua muda. Muda huo huo. Kafuata huko huko naambia. Alivyomfuata yule mtu. Kaja kuniomba msamaha mwenyewe, kaja kunipigia magoti nisamee. Sinaambie. Kaja unaambia nisamee, sijui nini. Sijapata kuona. Ah, sija, yani sijategemea unaambia kama litakuwa hivyo. Na furaha. Sema kweli mwenyekiti, yule sio Azumba nene. Yaani sio Azumba anayezungumziwa. Yaani sio Azumba anayezungumziwa kuwa yeye ndo aliyemuua mwanangu au aliyeua watoto wa kijijini hapa. Ah, sio kweli kwa sababu hata umri wake tofauti na wale matendo ambayo yanatendeka hapa kijijini. Kwa sababu Azumba alionionyeshwa mimi na yule mama ni Azumba ambaye ana umri hata yaani kwa kufadilia ni kama miaka 6 hivi. Kwa mtoto kama yule sidhani kama anaweza kufanya mambo makubwa kama haya mwenyekiti. Mimi nahisi kuna kitu. Lakini sio kwa yule mtoto, hapana kwa kweli. Mimi nakataa mwenyekiti, sio kwa yule. Nimekuelewa mama. Mimi nahisi kitu juu ya hili. Kitu gani tena mwenyekiti? Kuna bwana mmoja anaitwa bwana Kipalala. Kipalala, Kipalala. Ndio mzee wa pale. Naam. Kati pale. Huyu mtu ni mtu hatari kidogo. Sasa isije ikawa mwanao labda alipita katika pita zake akawa amekwenda nyumbani kwake. Amekanyaga katika uwanja wake labda alicheza. Ikatokea hii mitihani iliyotokea hapo. Hapo sasa mwanikitu kidogo. Naweza nikaamini kidogo. Naweza nikaamini. Basi ila sina uhakika ila naweza nikaamini. Kwa yule mzee ninaposikia skendo zake hapa kijijini hapa naweza nikaamini. Kwa ni yule mzee yule. Ni mtu hatari. Ni mtu hatari. Lakini bado tunazania. Kwa hiyo basi mimi nimekuja kukuona kuwa na uvumilivu. Hayo mambo yote yataendelea. Isipokuwa nataka niende na nipitie tena kwa yule mama mwingine tuliyokutana naye siku ile pale njiani. Ndio yule mama nani pale ndio tuliyokutana naye siku ile ya nini? Hivi yupo? Ah, si yupo kwa sababu sijamwona toka siku zile. Mwenzangu sipo katika hali gani saa hizi? Da, kufiwa. Tuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Kiti, kufiwa kuna uma. Ni kweli? Kufiwa kuna uma, usisikie mwenyekiti asikukute, usiombe. Pole sana. Ah, mwenyekiti. Haya. Mimi ndo nipo hapa na suta vyombo vyangu hapa. Haya, kazi njema. Haya. Hey. Hello.
unajua nimeshangaa unaambiwa mtu kunipigia magoti. Tangu nizale sijawahi kupigiwa magoti shoga yangu. Paka unakuja kupigiwa magoti unajua shughuli pambe. Hatari. Unajua nilichoka. Usichoke mchezo shoga yangu. Haa shoga yangu hapa. Ama sijua mazingira hapa nyumbani. Hapa tu ndio kwenye kuni shoga yangu. Tafute kuni sisi nyumbani. Inawezekana tuende kwanza kisimani. Twende kisimani, tukirudi kisimani ndo tunaenda kwenye kuni. Au unalionaje? Haya sawa, yote sawa tu hayo. Basi, tunduke. Mwenyekiti, huko kuna matatizo. Matatizo gani tena? Matatizo gani? Huko kuna kitu kinakuwepo, kuna matatizo. Kuna matatizo. Eh? Mbona unatoka huko mbio unakimbia paka hapo? Kitu gani?